légendes des princes au futur. Africa, El Shammash Company, animé par Biasasa. Ushikose, Kufwanda, Cinéma. Niaba Kumole, Anayambari, légendes des princes au futur. Il faut que tu le trouves à Madunia. Samarina! Tu as mis le pack à la bouquet. Naou Tazara comme toi, mon homme. Il est où, Yue? Yue! Je suis ma gueule quand on va à Fou. Hein? On a fait ça plein de. Quand tu as fait ça, tu as fait ça pour moi. Mais il m'a fait ordre à chef. Il y a un jour où il y a un mouquin. Il y a un mouquin. Légende des princes au futur. Quand on fait la cérémonie, Kiloko, y a comme un fouika, couronne, y a comme un caca ma fille, yé, à quoi est-ce que tu Je ne sais pas si tu as fait ça. Papa, je ne sais pas si tu as fait ça. Tu as fait ça? Je ne sais pas si tu as fait ça. Tu as fait ça? Tu as fait ça? Oh, madame. Quand je fais une carte, il y a une carte qui panne. Tu peux réserver pour le prince. Papa, je ne sais pas si tu as fait ça. Papa, je ne sais pas si tu as fait ça. Papa, je ne sais pas si tu as fait ça. Princesse, papa. On a changé. Il est venu comment tu? Il est venu. Je veux bien avec un dégât bleu. Mais je connais la bien. Oh!
Tu as déjà couronne, n'y a pas qui s'y n'est qu'à couronne, il n'a pas terre. Il n'a pas terre. Il n'a pas terre. Mimi, non, à Sema. Pour voir à quel congo vous savez. Il faut mettre à l'idée de Mbele Samarina. Mbele Samarina. Je suis un homme.
papa mina sem a parti a leo kanu ay mutini mujim nimi na ula ta sema kim kamu mnashikia. Bote kimya. Kwanzia leo huyu Joren tuna chakula. Kula kupisha itamua. Mwe bote museme, vive la reine. Vive la reine. Vive la reine. Vive la reine. Alors on commence par aller. Donc on a mis un chemin de manière bien à l'état boca. Ah, mais un chemin de manière maman. Ah, on capte mon bazar local. Bon à commencer. Il est bon à faire quoi pas. Bon, il peine de quoi t'as mal. Dada, chemin maman pour me l'aimer. Dada, chemin maman. Mais qu'on a l'état boca. Bébé, on l'aime. Bon à commencer. Bon, on met bazar. Bazar, mais à maman mystique. Mais quand tout bazar. Mais quand down. Bon, bon, oui, pourquoi ne t'en a à Gonjam? Samandina, tu n'as eu à Ougoudat. Monjo murtanguria pa dunia avansi kuzarekiwa. Kukintu kimoya kine tuderanje sana kuro. Ni njuu ya nini wewe uko na pouvoir ya kuikala pa kiti? Paske na shikile kiti kile tu uko na hicho besoin. Na tuna pima faso ya kuikala pa kile kiti kile. Atuwezi. Njuu tunakuuliza kama ni pouvoir fulani hivi ile inatushindia na itupitia nguvu yetu. Utoreshe ile pouvoir na shie, tukale pa kile kiti. Sinjo banaume, wewe kudadaitu. Tena kipimo kiako kingari kitoto sana. Wewe pale unamuonesha kwa kukala pa kiti. Au yese tu kushibade. Sasa nani atakala pa kiti? Ni mimi ndio mitekala pa kiti. Ndio maana mimi napenda kuyua secret. Au moins moyo apotee. Wewe. Kumbi wewe potea, mimi nibakie pa kiti. Na ndio maana mimi napenda niyue secret ya kiti kile. Kala kimya wewe. Je suis un peu plus de temps.
mama munapenda mupate couronne ya papa. Ndio la telebaka mu chef. Nimeshikia mwende mkatafute couronne na mkoso yake. Tende kala pakichi. Nashikia. Nashikia mabodi. Seke hii makuron tusha kuvala hii. Ana bia kweli. Joville. Joville, mwende mkatafute paka ya papele kote yaka. Sasa. Samadina. Nakufika pa ile fashi. Tutafuta njia tufike fashi. Pa ile fashi. Pa kufika hapo. Paka unapatana na Martina. Kama pana Martina, unakutakula moye. Tena pa kufika pa ile fashi. Fokwe na nguvu sana njoo patakuwa mambo kwa chana kwa chana. Patakuwa basigelets, patakuwa tubantu. Yaani bitu vya kwa chana chana. Pa mwenda na nguvu yenu yote. Njoo mtafika pa ile fashi mnaresiri misi. Na tukiresiri tutikala pa kichi mala moja. Mukiresiri, nikala na pa kichi. Na hapa mkunenda, mkonso ni moya, kuhoni ni moya. Sipale mutendaka, ni profesi na kwa mkini wangu. Sipale mutendaka, moya atahujiaka, moya atabakiaka. Sasa shiola atahujiaka. Nashikia. Gege. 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 Kuya, usifutame kuya. Usifutame. Asa unamcheka nini? Shurnita sema kuna message ya kuniambia. Ndio. Uniambie basi. Mimi na kuuliza kule kunaenda mati. Anaenda wapi? Eh, basi mimi namtafuta huko kote huko mishi muone. Ina kufuchama, inapenda ukalamkia. Ananipika mkunga, anaenda wapi? Nenda kumuona Samarina nyo. Ah. Max ananikalamkia, anaenda kumuona Samarina yeye moya. Ndio, anaenda kumuona yeye moya. Thank you.
Samarina, napenda unipe pouvoir ya kumdominer ndugu wangu. Juu tu kuna pouvoir moyo mimi napenda kumdominer ni waanze kumdirisher. Napenda kumdominer juu ni. Napenda kumdominer juu ni mudirisher. Mungu bantu wa moyo funko na mapendo. Hata mimi napenda waanze kumdirisher. Kama napenda waanze kumdirisher. Kuna damu ya rien au monde. Hapana. Sasa unakantala kwenye yangu. Nakatala mimi nakatala mimi napenda unipe pouvoir ni kumdominer na ndugu wangu. Kama napenda vile. Na unapenda kujirishe pouvoir. Na vile mutaisha. Dio. Uchunga princesse. Na vile na milele na milele. Ashika kuma kupotea. Kama napotea na pouvoir ya kutaipotishaka na utakufaka. Sawa. Jani. Pardon. Tu m'as pardon hapa. Una shiki. Bilanza je soda na wewe servante wa kupale akupatie mimi. Bilanza je. Kukurumia. Kota ukalake buluma. Shia tuwe buluma. Tu m'as pardon hapa. Una shiki. Evoloko. Chef. Evoloko. Oui chef. Evoloko. Oui chef. Ulisema unaweza kumpatia mimba. Huyu mtu huyu ni nani? Ni askari simple ndio alomkabilia mimba. Simple. Ndio simple. Simple. Ndio simple. Itakovo bamulete simple tumone ule simple mwenye kama ni simple kana. Ndio chef. Tuione ile simple. Ulete hapa tumone simple. Egle. Oui chef. Il est demandé. Chef. Oui jour mbamba. Dio chef. On est chikara kuchika. On a courage sana. Mulikuwa kuzala huko, mulikuwa kutafuta kazi. Tulifuata kazi chef. Kazi eh? Dio chef. Sodana yeye anapenda si njovi. Dio chef. Bintu bisha kushanje. Moi mon ville bien tout bien tu viens changer. C'est que moi mon on a beaucoup à ça.
Aigle et Kumani. Oui, chef. Vous avez désarmé ou le bois naou. Vous avez tout fait pour le coucou Samarina. Dieu, chef. Et qu'on en tient la salle. Dieu, chef. Samarina a besoin de courir dans tout ça. Dieu, chef. Et va courir, va café ma peine de couler. Je suis tout à fait de moi faire. Moi, je suis bien. Buki. Buki.
nini? Doka. Mino na sa na woyi na Antoinette. Bintu deja mukomusha kupanga. Mwana sumburia. Ju mukuye. Hein? Mwana take. Mwana sema. Hakuna baba yangu. Mie ne me bien pour ce moment ni ko jo besoin na mtoto mwanaume. Hapana baba yangu. Ngoja. Mie. Una kutola tu kunizare mtoto mwanaume. Tena mtu kwa mbaya. Hapana, hapana baba. Mie jo mwa bulongo bwangu. Usifanye kwa vile bwanangu. Sasa wewe mbele uniambia hata ndio unasema, uniambie. Kama ndio mimi nakufa. Kama ndio mimi nakufa. Sengeni mimi mbele bwana. Hata tu sala mwanangu. Je ne sais pas si tu es un peu plus. Finalement, tu es un peu plus. Je suis un peu plus. Je suis un peu plus. Tu es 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 un peu plus. Papa, qui t'a décidé de jouer? Tu es un peu plus. Je suis un peu plus. Je suis un peu plus. Je suis un Bila mimi tuma kwenda kumfuata Max. Biku je. Anebiwa. Mukuku. Chani mtu kutaka kwa kunyambia njoo niende nikafanye intervention. Mukuku. Chani na kwa kunyambia kule kote. Yeye mnyasha kwenda desha kule kwa sababu kwenda kutafuta vimkondo. Ashaenda. Parce que Miru a sema sa wesa kwenda kwa yeye mwenyewe. Prophecy sema ngani shape bote twende pour shape bote bate. Ça va. Mita mutafuta. Kwa prita asikupate parce que akikupata sema una kwa kunipelekea maraporo atakuwa. Fongo asikupate. Wende bia mkuu. Princesse Serena, mtoto wako mimi ananitumbukia kwa dunia. Kitu yote mimi nafanya mie akibambe tena ananikalamkia kwa vyote. Mimi nashinda kummetrize.
anenda ndeore ya bila ulitutuma tufanye hapa pa dunia. Anenda ndeore. Anenda ndeore. Nikimone mama mimi tamua. Nikimone mama mimi tamua. Mitamua! Doremi. Wembe. Wewe ni kiki nakufikia? Mukuku! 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 Nasema mkuku unanikosea sana, nishukwanise kuwasia. Nasema nikosea. Nasema nikosea. Nasema unanikosea sana. Unanikosea sana. Unaoa mkuku? Nchobi nafani? Simo hapa Lushenge. Kwa mambo yako yote unapenda unikalamukia hii. Unasabu kile tunga kufata papa dunia ni kisabu. Shinjovi? Sike mkuku tu njua binakumu. Sisi njua kukalamukia kutu. Ana paka njua mkuku. Mino una bintu biyo tunasasa unikalamukia hii. Unasabu kile tunga kufata papa dunia ni kintu kani. Pa dunia unepashikia butamu sana. Unaona bana muke. Unebaona saa kintu kia butamu sana. Unasabu shini banani. Unasabu makondisio yoni tupachaa Princess Serena. Max kumbuka. Isipende ni kuwe hafa. Unasema binene. Kushongese te.
Samarina. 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 Hivi vyote tunafanya ni juu yako. Tunafanya masacrifice kwako. Menjua nina unitike. Tuseme hivi deja ya rifika hapa anatanguria mi. Itabamba kama watafutu bamba. Vidamo. Kuwa bantu. Kuwa bantu. 100% bamba kini. Ikiwe vale bantu njona mibi tafani ni paske mine viona tu viku tu zinikaji bule. Ile sanikaji ya sakrifisi yako tunafanyi. Kama muna uwa wengi utalakia kama falu wa dunia mzima. Na michi na mnyama na beti witazo kushimia. Haa? Seke kwa oblije nyende mwukini nikauwe bantu vile ni kuna. Ile saa kenei, ati kama nafika muna wa 9 person. Ile saa kenei, unashinda. Muna ya mwambe mwukini? Atawe. Mam, tangui bacha rendaka na prince. Ebya kweri. Bantu bananza kupotea. Rezimami nilikatala utoka pata na mtu moyo. Blessing wetu. Ashonekane. Staff na inakuwa kama njoji bantu vunja mikuta. Na mi bwanangu hapa alikuwa shiku nombaka pa buluma. Mishi ya mona. Mwishi na waka princesa kasha kwa karoa kabandu. Basha kengisha maesprikani. Njoba na tuisha. Mukini yote nenda mango be. Yote. Benzangu. Mwache kusema. Brisi wangu shiamona. Tako pale kono mbaka bulume le shiku. Depi pale. Na hapa shiamona. Hapa shiku wali depase. Ni kuajite. Shiku la shaku enda. Kaba shiku mwa, kaba shiku mfaje shibiyue. Kachinja wangu na mbaba wangu kachinja. Kwenye mameno lukuka na mimi mameno. Atukujuwake. Tunashituka tu mala mama. Mwisho zari kuwa. Hapa mungu na 4 juri. Mea, hini tupi muna fanya. Bina tupitia pa dunia. Unyanesha kwa mbele vilitea. Nini nini. Unashige.
fata mapendo yetu shabendana. Ushifate mambo yangu be maisha yangu. Tena ushikapime kwanza kunipozima kisio ya hivi. Bime nikutie, unasema sana maparabola. Ah? Hatai. Baba mimi nakwambia njoo shule. Hiyo kazi mbaya. Wewe usinifuatilisha, unifuatilia maisha yangu. Unasema mesema maparabola, sasa jibu nashikia na boka. Sio kitu mimi nakwambia paka hilo, ushikapime tena kunipozima kisio. Mimi avec les amis tu vas pas venir tout le monde. Toka toka toka. Tu vas chômer. Tu vas chômer. Tu vas chômer. Tu vas des princes au futur. Mmh.